Alright, karibu sana Fero 7 TV. Hii leo tunaangazia msanii ambaye ametrendi sana hii wiki kwa ngoma yake inayojulikana kama Malisavichita. Nasungumzia kuhusu Millicent Cherotich aka Marakwet Data. Ndio msanii behind the hit song Malisafi. Song ambayo imetrendi sana. Mepata watu wengi sana ambao wamefanya hii challenge kupitia TikTok. Na mimi naweza sema kwamba TikTok imefanya ngoma ya Millicent Cherotich aka Marakwet Tota kutrendi sana. Na hii leo tunaangazia baadhi ya watu ambao wamefanya hii challenge sana sana, maseleb kutoka Kenya na nje ya Kenya. So wa kwanza ni Kabi wa Cheezers. Hawa ni couples hatari sana. Tusikize. Terence Creative pia hawako wachwa nyuma. The Pluto pia alisema hey, mimi siwezi achwa pia nyuma. Alright. Senator Karen Nyamu pia alihusika kufanya hii challenge. Zari the Boss Lady pia alihusika katika hii ngoma ya Malisafi. Sandra Dacha pia alisema lazima nikafanye hii challenge. Comedian Mamito pia alisema comedy chini kiasi, ngoma katambe. Oga Obina pia alihusika katika ngoma. Kipsang pia alisema hii lazima katambe bana. Mali Safi lazima tukafanya challenge au si? Omomo Boss pia alisema mimi siwezi achwa nyuma kamwe kamwe kamwe. Mali Safi challenge lazima nikafanye. Comedian Chemtife P
pia alihusika kufanya challenge ya mali safi akitufungia orodha ya maselebu ambao wamefanya hii challenge au sio? Mali safi tito, oyo we. Mali safi tito we. Alright, hao ndio baadhi wa maselep ambao wameweza kufanya challenge ya mali safi. So, katika comment section, niambie tu ni nani ameweza katika hii challenge ya mali safi. Na usisahau kusubscribe to Fero7 TV. Alright?